Wafanyabiashara wanaofanya biashara katika soko la Tengelu wameandamana na kufunga barabara ya Moshi kuelekea Arusha kwa kutumia meza, huku wakishinikiza halmashauri kuondoa meza hizo katika soko hilo, wakisema hawakubaliani na utaratibu wa kulipia meza hizo shilingi 4000 kwa kuwa hawana uwezo wa kulipia. Vurugu hizo ambazo zilidumu kwa zaidi ya saa 4 zilipelekea mkuu wa wilaya ya Arumeru kufika eneo hilo na kuwaomba wafanyabiashara hao kuondoa meza hizo barabarani na kuwaruhusu wafanyabiashara kuendelea na kazi, huku akiahidi kufanya kikao kingine kitakachowashirikisha wao wafanyabiashara.